Nalo tumaini ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu ni kupasha aliyojiri kutoka kaunti ya Kakamega. Jina langu ni James Shitemi. Saa chache baada ya shirika linaloangazia masuala ya kilimo na bei ya bidhaa hizo humu nchini kutangaza kupunguza bei ya tani ya zao la miwa kutoka shilingi 1950 hadi shilingi 1500 baada ya kipindi cha bei ya awali kukamilika, wakulima wa zao hilo kwenye kaunti ya Kakamega kunakokuzwa zao hilo wameonekana kutofautiana na uamuzi huo, na hizi hapa kauli zao. Bei ya miwa imepunguzwa kwa tani, nahitaji zaidi. Vitu vingine vyote hivi unasikia mambo ya ushuru, mambo na nini. Sasa mimi mkulima wa chini nikifinywa kweli, maisha sitakuwa ni ngumu. Naona ni huzuni zaidi, kwa maana nategemea hapo kila kitu, upande wa school fees, upande wa nini, ni mbolea, na mbolea ni bei kali. Weka hiyo bei na uone hiyo bei yenye vile imeshukishwa, naona ni vikumu. Mimi kama mkulima nalalamika kuhusu bei ya miwa. Tukiangalia sasa, uchumi umekuwa juu na tunatarajia kwamba tukipanda miwa tupate pesa ambazo zitatusaidia, kwa sababu kazi ya shamba ni ngumu na tunahitaji mtupe moyo. Ningeomba serikali isiweze kushukisha bei ya tani ya miwa, wakati ambapo miwa inakuwa ready. Pesa ambazo zinakatwa kwa hiyo miwa ni mingi sana, kwa hivyo mkulima ananufaika kwa kiasi kidogo sana. Mimi kama mkulima wa miwa nimeshtuka, kwa sababu naona kama sitawezeshwa kupanda miwa kulingana na bei ya mbolea. Bei iko juu, kupalilia, kulima, ukiweka pamoja, then naona kama nitakuwa napata, nitaamua kuacha hiyo ukulima wa miwa. Naomba tu serikali yenye iko wajaribu at least kubalance kulima, pia wasikuwe na shida ya kupata faida. Tukielekea kwenye kaunti ndogo ya Malava, ni kwamba baadhi ya viongozi wa chama cha ANC kutoka eneo bunge la Malava pinga pendekezo la kuvunjilia mbali chama hicho ili kujiunga na chama tawala cha UDA. Viongozi wao wanasema hawakuhusishwa kwenye uamuzi huo ambao wanadai uliafikiwa na watu wachache kwa manufaa yao ya kibinafsi. Na tumeshangaa kuona ya kwamba kuna UDA ANC maji, na sisi hatukuhusishwa. Malava haikuhusishwa hata kidogo. Nilishtuka tu kuona kwa runinga ya Citizen ya kwamba sasa kuna official maja ya ANC na UDA, lakini sijui hiyo decision ilitokea wapi. Mambo ya watu kwenda kujificha pahali na kutangaza ya kwamba wamejiunga na UDA, watu wa Malava wamesema ya kwamba hawataki hiyo. Hiyo maja mi naona ni ya kusaidia watu binafsi, lakini hiyo maja si ya kusaidia chama. Hata chairman wa sub branch hakuhusishwa, matelegesa wote hawakuambiwa chochote. Viongozi wa kidini katika kaunti ya Kakamega wametakiwa kuvitumia vikao vya kidini kuona kwamba wanashirikiana wazazi kwa kuamua wanao dhidi ya dhuluma za mambo ambayo wanaingizwa ndani kupitia shinikizo na marafiki zao. Ni wito wa wasimamizi wa idara ya watoto katika kanisa la PCA ama Lemba mjini Kakamega. Ruth Wamboi na Esther Kihiko walizungumza haya walipoongoza watoto wa kanisa hilo kuwatembelea watoto wanaoishi katika kituo cha kurekebisha tabia cha Approved mjini Kakamega. La Rehabilitation School, tembelea watoto na kuwaonyesha upendo. Hii ni wiki yetu ya Boys and Girls Brigade. Tumewabebea sabuni, tumewabebea sukari, ili nao wasikie wakiwa tukiwa the same. Ni manufaa kwa watoto wetu, sababu watajua kuna mahali unaweza fungiwa na usitoke ukifanya mambo kinyume na sheria. Tunaweza toa wito kwa wazazi wapende watoto wao, because najua challenges nyingi watoto hawa wanapitia zinatoka kwa society. Society inawapush family conflict, separations, divorce. Viongozi wa kanisa tunawaambia washikilie watoto, wasupport the groups, the church groups zenye zinadeal na watoto, na wale ambao wako maybe kama mahali kama hapa, viongozi wa kanisa wasiwaachilie, kwa sababu pia Biblia inasema nilikuwa nimefungwa haukukuja kuniona. Kwenye taarifa zinazofungamana na masuala ya maandamano, ni kwamba wafanyabiashara mjini Kakamega wamepongeza utulivu wa amani ulioshuhudiwa mjini Kakamega hivi leo, tofauti na hapo awali wakati wa maandamano ya kizazi ya Gen Z ambayo mara mingi yamekuwa kipelekea kwa wafanyabiashara wengi kadri ya hasara kubwa na hata maafa. Siku ya leo tuko na utulivu, hata biashara hatujafunga. Serikali yetu imeweka usalama kila mahali, na ninashukuru vijana wa Gen Z wakae watulie,
kwa sababu wenye wameletanga vurugu hii Kakamega wamekuanga magoons. Gen Z wenyewe leo wajaonekana. So tulikuwa tumetarajia tutaona maandamano, lakini utulivu iko town yetu. Watu wanafanya biashara licha bado wako tu na uoga, lakini kazi inaendelea. Mimi siku ya leo naweza sema nimefurahi kidogo, kwa maana town leo imekuwa na utulivu na tunaomba iendelee hivyo. Kwa maana wakati wa maandamano sisi wafanyikazi wa jua kali na wanabiashara wengine wote huanga tunapata hasara. Kakamega kwa ujumla sisi ni watu tunapenda mlembe. Kwa hivyo mlembe ndio kitu yetu, lakini vijana wetu wa Gen Z kila wakati ambao tunajua kwamba tunatafuta kazi, lakini vijana wa Gen Z kuna wakora ambao tulikuwa wameingia ndani yetu kwa kutusumbua na kusumbua Kakamega na kazi ambayo inafanyika Kakamega. Siku ya leo imekuwa siku mzuri, manake tumekuwa na at least peace that has made us to do our business and to do some transaction here and there. I can also say imefanya hata gavana wetu pale ambapo yuko ako na amani, manake gavana mchapakazi Fernandez Baraza, wakati ako na amani ndivyo kazi inafanyika. Kazi wa Mumias kwenye kaunti ya Kakamega wameipongeza hatua ya Rais Ruto kumpa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya wizara. Wakizungumza na kituo hiki mjini Mumias, wakazi hao kiongozwa na Musa Bilali wamepongeza Rais Ruto kumteua aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuwa waziri, wakisema kuwa bwana Oparanya ana tajriba ya utendakazi bora katika wizara. Kwa hivyo mimi nishukuru rais kwa kuwa mtu ambaye wa kusikia, alisikia sauti ya Gen Z, na hata ndio ukaona ikafika mahali rais akachukua hatua ya kutoa Inspector General wa polisi, akachukua pia hatua ya kuvunja baraza lake la mawaziri. Na hilo jambo ambalo rais amefanya ni jambo la muhimu sana, kwa sababu inchi kiwa katika misukosuko kama hii, huwa vizuri kuleta watu pamoja ili watu waweze kusemezana pamoja tuweze kuendesha inchi yetu mbele. Na nichukue fursa hii kwa njia ya kipekee niweze kumshukuru kinara wa ODM mzee wetu Raila Amolo Odinga kwa kuwa mzalendo. Napikia president wetu Ruto, asante sana kuchukua mheshimiwa Wycliffe Ambetso Paranya kumweka kwa hiyo kiti. Najua ya kwamba atafanya kazi vilivyo, pula uoga, pula wasiwasi. Kama sisi wana bodaboda tuko na chance ya kupata loan. Tukielekea katika michezo, ni kwamba timu za Butere na Highway ndio mabingwa wa mashindano ya soka ya shule za upili mwaka huu 2024. Kwa upande wa wanadada na wanaume mtawalia, Vipusa wa Butere ambao mwaka jana waliliwakilisha taifa hili kwenye mashindano ya kanda ya mashariki kule Rwanda, wameweza jikatia tiketi mara nyingine ya kuelekea mbali kuliwakilisha taifa hili baada ya kuwanyuka Vipusa wa Nyakachi magoli mawili bila kwenye muda wa kawaida uwanjani. Timu ya Highway tokea jijini Nairobi ndio mabingwa wa mchezo wa soka upande wa wanaume wa mwaka 2024. Hii ni baada ya makali ya The Scorpion timu ya Musingu kushindwa kumuogopesha mwana Highway, wakilazimika kuwabanduliwa kwenye matuta ya penalti kwa kuwapiga magoli matatu kwa mawili. Kufikia hapo, sina budi kutamatisha habari za kaunti Kakamega. Jina langu ni James Eshitemi.